Mi ndio niseme sitawahi changa changa pesa ufala ufala kininidamba na best yangu. Kuna mama tulikuwa tunamjua. Venye tulipatana na yeye akatuambia, mnajua mimi nilipata kansa. Ako na kitambo alikuwa anazunguka nayo akichangisha. Yaani tukafeel, tukatoa kila mtu 2000 2000. Akatuambia hata anastahili kwenda surgery, juu ilikuwa cervical cancer. Date fulani. Hiyo date tulipatana na yeye bado akichanga. Nikamuuliza haya, si leo ulikuwa supposed kwenda surgery? Akatuambia, hapana, pesa haikutosha. Ndio huyo mimi na best yangu, tukamsukuma kila mtu dhau dhau. Akatuambia sasa surgery ni ya next week. After hiyo next week, bado nilimuona. Na hiyo kitambu. Nikamuuliza mama, kai, si ulifanyiwa surgery juzi? Bado unazunguka? Ati sasa nilifanyiwa surgery, siwezi kaa kwa nyumba na kidonda, lazima ni hasu. Namuuliza hapana, kwani una hasu pesa ya nini? Ati mimi hata nikaanza biashara ya melon, niko sawa. Mimi ndiye huyo, nikamwambia melon. Melon ukinunua kama tano. Si uko sawa? Nikampea pesa ya melon ngapi? Tano, hiyo time melon zilikuwa 100. Nikampea 500. Nikamwambia akisitaki kukuona ukizunguka ukiwa na hiyo kidonda. Wacha nikwambie, after 2 days bado nilipatana na huyo mama akichangisha. Nikamuuliza guy, si nilikupea pesa mpaka ya melon, juu alikuwa ameniambia ako na kibanda tu anaweza kaa hapo akiuza melon azungushi. Akaniambia anjapata pesa ya bucket ya kuweka melon. Hai! Hapo ndio nilianza kushuku huyo mama. Nikashindwa. Hai, hapana, hiyo mchango imekuwa too much. Wacha nikwambie. Tulirudi baadaye kuchunguza tukaambiwa ni uongo. Huyo mama hata amenunua protein na hiyo pesa ya kusema ako na cervical cancer. So wachani niwaambie, hii mambo ya kushinda mkichangia watu wa Kenya. Watu wengine wana fake it. Unajua ugonjwa kama hiyo yake siwezi feel vibaya kwa sababu mimi nilichanga juu ni mgonjwa. So hiyo ni yake na Mungu. Umenget? So mtu akikuja kudeceive ni mgonjwa ya kugonjeka unaweza changa. Kama alifake it, hiyo ni shinda yake. So ya ugonjwa mimi huwa nachanga juu najua. As long as mtu amekondisivu ni mgonjwa lazima utatoa. So hata siwezi regret. Hiyo ingine ni yake na Mungu wake. Lakini vitu zingine, ati mtu amepata shida kidogo, ati anataka achangiwe. Saa zingine unajua hata si poa. Kama una fake issues ati unataka uchangiwe uchange class. Hiyo nayo naona watu wanatumia wa watu wengine vibaya. Mimi wacha nikwambie kwanza kwangu ukikunja na kitambu mara ya kwanza. Usifike tena kwanza hata nakwambianga nishachanga hapa nisikuone. Si ati mtu anakuja leo kesho ni kama nimeringo around. Mimi sitoangi na siwezi kuwa hypocrite. Utasikia wacha kujaji watu siwezi toa, sitoangi.